Saksa. Sema, uko bom? Uko bom 4, mi niko bom 1. Alafu nikuulize baita libs iko? Library. Oh, uko? Alafu baita, suneza nipea digit zako, nikutumie kadedix. Kama, for example, haro. Stupid, no need. Ni sasa, sio chacha. Stupid. Twende class. Pia enda mtandao tukue wa hot kuliko kabia Jesus. Hello guys, my love, it is the Waidaka here. No, no. Bonfo. Kwa bonfo. Wee, nimesa. Saksa, mtupa. Ah, bonde. Okay.